Sikiliza habari ya Sodoma na Gomora. Sikiliza habari ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji miwili yenye sifa ya uovu, ndugu yangu, yenye sifa ya nasa, rafiki yangu. Wanadamu waliacha njia za Mungu, uzinzi na uchawi vikatawala sana. Mungu wa mbinguni akachukizwa na maovu yao, akamtuma Lutu aende kuwahubiri. Akaanza kuhubiri, hawakumsikiliza. Akaanza kuhubiri, wakamdharau. Ndipo Mungu tena akatuma malaika watatu waende nyumbani kwa Lutu kuchukua habari. Walipofika wakakuta maovu yamezidi. Walipofika wakakuta nasa zimezidi. Hapo ndipo ghadhabu ya Mungu ikashuka. Mungu wa mbinguni akashusha mvua ya moto. Waovu wote wakateketea kwa moto. Waovu wote wakateketea kwa moto. Hapo ndipo tunajifunza ya kwamba Mungu wa mbinguni hapendi michanganyo. Anayekupa kuishi hapendi michanganyo. Na matendo mabaya, usiyeteketezwa kama Sodoma na Gomora. Yewe mwanadamu, achana na matendo mabaya, usiyeteketezwa kama Sodoma na Gomora. Mungu hapendi michanganyo. Mungu hapendi michanganyo. Yewe mwanadamu, achana na maneno mabaya, acha uongo, acha umbea, acha uzinzi, acha matendo mabaya. Mungu hapendi, acha uongo, acha umbea. Wewe mwanadamu, Mungu hapendi michanganyo. Mungu wa mbinguni hapendi michanganyo. hapendi Michanganyo, wanadamu michanganyo ya nini? Michanganyo, wanadamu michanganyo ya nini? Mungu hapendi michanganyo. hapendi. Mungu Wa mbinguni hapendi michanganyo. hapendi michanganyo. Michanganyo, wanadamu michanganyo ya nini? Wanadamu Michanganyo, wanadamu michanganyo ya nini? Kuna njia tano za kuepuka michanganyo. Kuna njia tano za kuepuka michanganyo. Njia ya kwanza, jiepushe na makundi mabaya. Njia ya pili, mpokee Bwana Yesu awe nawe milele yote. Njia ya tatu, batizwa kwa maji mengi ili ufanyike kiumbe kipya. Njia ya nne, kili kwamba unahitaji msaada. Njia ya tano, omba Roho Mtakatifu akupatie nguvu za kushinda tamaa za mwili. Hapo ndipo utashinda maovu yote, na yaliyokufunga yatafunguliwa. Utarithi duniani na ufalume wake Mungu. Utarithi duniani na ufalume wake Mungu.